يا إلهي الرحيم الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان من عيون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatutaka sisi tujifananishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitendo alivyokuwa kivifanya mpaka Mwenyezi Mungu atakatujifananishe naye, alikuwa na sifa moja, wama yantiqu anil hawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno anayozungumza, vitendo anavyovifanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia, wama yantiqu anil hawa. Katika kila anachokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo sa Mwenyezi Mungu akataka tujifananishe naye. Wewe yule role model wako asokuwa mtume unayemfuata, jaribu kufikiria unamvaa kumfuata nani? Mavazi unayoyavaa ni ya nani? Pale ndo utaona ikiwa yuwavaa mafunzo yake ameyapata wapi? Madrasa yake ni gani? Skuli yake ni gani? Lakini skuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufuatwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamika zaidi kwa maswahaba zake zaidi ya mtu mwingine yote. Tunaye Zaid bin Harith radhiallahu anhu, ambaye kwamba tumemzungumzia katika kipindi cha kwanza, sehemu yetu ya kwanza ya kuzungumzia short history ya Zaid bin Harith radhiallahu anhu, na kulinganisha na maisha yetu tunaoishi, tuapata mafunzo gani katika maisha ya Zaid bin Harith ambayo kwamba tuweza kuconvert na maisha yetu, tuweze kujifundisha kile alichokifanya Zaid bin Harith mpaka karidhiwa na Mwenyezi Mungu, mpaka karidhiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwafanya jambo gani katika vitendo tunavyofanya tupate kuridhiwa. Mwenyezi Mungu ametupatia moja kwa moja direct line ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tukizungumza historia ya sahaba, yule aliridhiwa na mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufikisha ya vile vitendo alivyovifanya, atatufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko kwenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine utakuwa mifano ni mizito, pengine utakuwa humwelewi vizuri, ndo tukamleta Zaid bin Harith radhiallahu anhu, mmoja katika as-sabiquna al-awwalun mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hujifananishi na watu wema? Inna tashabuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu wema, you will be successful fi dunya wal akhira. Ukitaka success ni kujifananisha vitendo vyako na maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walio wema, ni kujifananisha na vitendo vya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulizungumzia Zaid bin Harith, historia yake fupi kabla ya kusilimu kwake, na tabani aloifanya mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaeleza watu wa Makka kwamba Zaid bin Harith asema yarithuni wa arithuhu, yuanirithi na mimi namrithi. Wakati wa ujahilia walikuwa Waarabu wanao tabia hii, wakimpata mtoto aweza kuwa yule mtoto ni slave, aweza kuwa mtoto ni maskini, akamlea kama mtoto wake, kisha akiifanya ile tabani ni kwamba yule mtoto tayari ni wake yeye. Sheria ya Qur'ani ilipokuja ikakataa kabisa.
Lakini kabla yake mtume alifanya sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya Waarabu wengine walifanya kabla yake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam alimlea Zaid ndani ya nyumbani kwake. Sehemu ya kwanza tuliangalia sehemu ya mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid bin Harith na wazazi wa Zaid bin Harith na challenge ya Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha ndani ya nyumbani kwake kulea watoto wasokuwa wake. Ikawa ikiwa tutafuata sunna za mtume ni kusoma historia za watu wema kama hawa walioyafanya, na mimi na wewe tufanye, Mwenyezi Mungu atubariki na atufungulie mambo yetu. Mambo yetu yamefinyika, mambo yetu yamekuwa tight, shida zimeenea, watoto watusumbua, matajiri watusumbua, matajiri wasumbuliwa na wafanyaji kazi wao, watoto ni hao hawaheshimu wazazi wao, ni baraka za Mwenyezi Mungu zimekosekana katika majumbani mwetu. Turudisheni baraka kama hizi za kulea watoto wasokuwa wetu. Baada ya kulea watoto wetu na tulee watoto wasokuwa wetu, Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu. Na angalia maisha ya zamani, 70s, 60s, 80s, namna wazazi wetu walivyobarikiwa katika maisha yao. Walibarikiwa kwa sababu gani? Sunna hii walikuwa nayo. Ni miji mingapi ulimwenguni katika maisha 70 na 60 walikuwa wazazi wakilea watoto wasokuwa wao? Kwa sababu waijua sunna hii ni ya mtume. Hata kama wengine walikuwa wakifanya ni culture, ni tamaduni tu ya kawaida, lakini ilikuwa imeshikana na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaona nyumba, watoto wa jirani waingia nyumba wanaoitaka ya jirani na wakada na wakashiba. Kwa nini hivi sasa hakuna tena? Leo majumba yamewekwa mpaka security guard, kumewekwa na majibwa, kumewekwa na alam. Wewe jirani usende kuomba chumvi, wewe jirani. Hizi seira na sunna na mifano na kudwa na uswatun hasana twazipoteza. Hata kama pengine security ni shida, matatizo leo, lakini jaribu kutumia communication nyingine ya kulea watoto maskini na watoto mayatima, uwaweke ndani ya nyumbani kwako, uone namna gani mambo yako yatafunguka. Hii ndio sunna kubwa tunaoipata katika history ya Zaid bin Harith na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanyeni. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam alipopewa, immediately alipopewa utume ndani ya nyumbani kwake, mtu wa kwanza kuamini na kusilimu ni Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Mtu wa pili wa kusilimu katika nyumbani kwake mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Mtu wa tatu kusilimu nyumbani kwake mtume sallallahu alaihi wasallam si mwingine isipokuwa ni Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Akawa ni mtu wa mwanzo kusilimu. Kwa sababu gani? Yuamchukulia huyu ni babangu. Hapa tupata mafunzo tena mengine mawili ya kwamba namna gani Zaid bin Harith ame appreciate mazuri anaofanyiwa. Wewe ambaye kwamba umelelewa, ukasomeshwa na mtu pengine hata si babako, na mtu pengine hata si mjombake, lazima baada ya kufaulu kwako umtembelee, umsaidie, umsikize, utafute ushauri kwake. Haya ni mafunzo mtume alikoyotufundisha kwa watoto wasokuwa wetu. That means mtume alikuwa tayari ashamaliza mafunzo ya kulea watoto wake, sasa yualea reserve ambao kwamba ni watoto wasokuwa wake. Mimi na wewe hatuwezi kuifanya sunna hii ikiwa watoto wetu hatujatimiza majukumu yao. Timiza majukumu ya watoto wako, kisha uongeze na wasokuwa wako, Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi. Haya ndio mafunzo makubwa tuyapata katika history yote ya Zaid bin Harith, ni hapa katika nyumbani kwake kulelewa na mtume na Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Na hapa tuwafundishana tena katika historia kama nilivyosema. Ndani ya historia watu wema tuwapata mafunzo ambayo kwamba tuweza kuya convert katika maisha yetu, tukayatumia zile mpangilio wetu ambao kwamba tunaoishi katika masaa 24 yetu tulionayo. Sayyidatuna Khadija alikuja na Zaid bin Harith nyumbani kwake, mtume akamkubali kama mke wake sallallahu alaihi wasallam, na rai ile ya kumleta Zaid bin Harith. Mtume hakufanya fujo wala hakumwambia mtoto baba hatumjui, lakini jambo zuri mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tufanye jambo kama hili. Na ndipo utaona
katika historia ya Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, alipompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana hofu pengine yule aliyomuona kwenye Jabalun Nur ni pengine ni sheitani, si malaika. Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha akawa yumbembeleza Mtume kwa mabembelezi mazuri kama mke anavyotakiwa ambembeleze mumewe, akawa yumbembeleza akimwambia, wewe huwezi kupatikana na jambo baya kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wabeba mazito ya watu. Ukijifundisha kubeba mazito ya watu, yule maskini ni uzito wa mtu. Ukajifundisha kubeba mazito ya watu, huwezi kupatikana na jambo baya Mwenyezi Mungu akakuata. Hivi sasa shida tulizonazo, Mwenyezi Mungu yatuata kwa sababu hatuna mazuri tunayoyafanya ambao kama Mwenyezi Mungu aweza kuwa na sisi. Sayyidatuna Khadija amuhakikishia, amwambia, maadamu wabeba mazito ya watu na Mwenyezi Mungu atabeba mazito yako kiasi cha kwamba huwezi kupatikana na jambo lolote baya. Na ni kweli Mtume hakuna baya lilompata kwa sababu ya kubeba mazito ya watu kama haya. Zaid bin Harith akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Zaid kusilimu, na mpaka ujue baada ya Zaid tarehe yake tunaisoma hivi sasa tunaizungumzia kwa ufupi, ni kwamba Zaid bin Harith radhiallahu anhu ni sahaba wa kipekee aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake. Zaid bin Harith radhiallahu anhu, namna Mwenyezi Mungu alomridhia akamtaja mpaka kwenye Qur'anul Karim. Ndio maana kwamba tutakiwa sisi Waislamu tuwafundishe wa especially wazee, tuwafundishe watoto wetu wawe na role model ambao kwamba ni hawa kina Zaid bin Harith. Kutoka wewe mzee ukizaa mtoto, wamuita mtoto wako aitwa Zaid. Yule mtoto mwenyewe atataka kuisoma historia ya Zaid ni nani. Pale pale atajua history ya Zaid, atayafanya yale ambao kwamba aliyofanya Zaid. Majina scientifically yanaathiri. Ikiwa mtoto wako utamuita jina ambalo kwamba ni jina halifai kuitwa, na ukamwita atayafanya yale aliyoyafanya mtu ambaye kwamba umemwita na umemweka ile jina lake. Lakini ukamwita mtoto wako umwita Zaid, atayafanya ya Zaid. Na haya ni mafunzo katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam anaofundisha katika tarikh zake alizokuwa akifundisha, watoto wetu tuwape majina mazuri, na wazuri hakuna kama maswahaba. Zaid bin Harith akagura na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina Munawara. Na ilikuwa ni amri ya hijra. Zaid baada ya kusilimu ndio hakukubali kuwa mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Zaid kama huyu alishuhudia vita vote akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Harith alipigana vita vya Badri akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapigana vita vya Uhud akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapigana vita vya Khandak akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapigana vita vya Khaibar alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii muda wote Zaid alikuwa akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shida na raha. Na hii ndio mfano tunaopata sisi, tutakiwa tuwe nao kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka au kujitoa muhanga. Hawa kina Zaid wametoka Maka, miji iliyokuwa yao, akauata mji. Zaid alimjua Mtume kabla hajakuwa Mtume, akamwata babake, akamwata mamake. Je, hivi sasa amemjua Mtume atampenda kiasi gani? Lakini sisi mahaba yetu yanatoka automatically kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatujui background, history, biography ya watu wema kama hawa Zaid bin Harith radhiallahu anhu. Ndio kaona watoto wetu hawataki hata kujifananisha na majina ya watu wema. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwajui historia zao. Leo tumewaletea tu history fupi za kina Zaid bin Harith, tuweze kuadjust maisha yetu tufanane na Mtume, tufanane na watu wema radhiallahu anhum. Zaid bin Harith radhiallahu anhu alifariki mwaka wa 8 hijria akiwa na miaka 55. Lakini twapata funzo lingine la Zaid bin Harith,
baada ya kumba mtume sallallahu alaihi wasallam animfanya ni mtoto wake, kisha Mwenyezi Mungu akakataa, zaidi sababu kubwa ya kutajwa katika Qur'anul Karim ni sababu ya kile kiswa cha yeye na mke wake mpaka akamwacha mke wake. Kiswa kirefu, hatuwezi kukizungumza katika uwanja wetu huwa sasa, lakini tu Zaid bin Harith sababu kubwa kwenye Qur'anul Karim ametajwa ni hapa. Na Mwenyezi Mungu akamuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuowe mtalaka wa Zaid radhiallahu anhu kuondosha hii tabani, kwa sababu watu walikuwa mpaka walipofika Maka bado ilikuwa wachukulia kwamba Zaid bin Muhammad, Zaid babake ni Muhammad ambaye kwamba ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akataka kuiondosha ile, kutaka kuiondosha, Mwenyezi Mungu akamwambia muowe mtalaka wa Zaid bin Harith, iondoke ile suala la kwamba huyu ni mtoto wako, hakuna even huyu ni mlezi wako, ile kutumikia ubaba Mwenyezi Mungu akataka kuondoa, ndio akatoa mfano kama huu, na ilifahamika na ikaondoka tabani ile ya kijahilia, ikaja hii tabani aliyokubali mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa tupata funzo ya kwamba ile adoption iko katika dini ya Kiislamu, lakini itumie na ifanye kama vile mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaka. Sisi tuko kinyume. Mayatima tutawafungulia center, yatima kama yule pengine haangaliwi vizuri, na pengine yatima kama yule mzazi wake mamake yuko pia naye hamshughulikii, lakini sunna ya mtume ni kumchukua yule yatima umtie nyumbani kwako, umlee kwa furaha na kwa huzuni, mpaka yule mtoto ajue kwamba babangu ni huyu, mamangu ni huyu, kama kiswa cha Zaid kitu tunavyokizungumzia hivi sasa. Hii ndio sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kule mtoto kuwa ako mbali, wewe wampelekea chakula, wamwangalia, lakini bado huzuni anayo, yuamfikiria babake, pengine babangu angekuwa amenipeleka kutembea, pengine babangu angenipandisha gari. Yale ukiyafanya wewe, mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatim, mimi na yule anayemlea yatima moja bavu kwa ubavu, ukamlea yatima ubavu kwa ubavu, ndivyo utakavyokuwa na mtume peponi ubavu kwa ubavu. Na mtume mwenyewe akisema maneno haya, tayari ashamlea Zaid bin Harith radhiallahu anhu, ambaye kwamba si yatima, lakini alikuwa ni slave, ambaye kwamba babake anao, wajiweza, na Zaid akaappreciate radhiallahu anhu. Hapa tupata mfano mwingine tunaopata katika history ya Zaid bin Harith, tutakiwa tujifananishe nao, ni kujitolea muhanga katika dini ya Kiislamu. Zaid bin Harith alifariki, aliuliwa shahidi katika vita vya Mu'tah. Vita hivi vilikuwa ni moja katika vita vikali, hakuna vita alivyohuzunika mtume sallallahu alaihi wasallam kama vita vya Uhud na vita hivi vya Mu'tah. Vita hivi vilikuwa Waislamu wapambana na Waromu, Warumi hawa. Mtume akawakusanya wanajeshi wake radhiallahu anhum, akawaeleza, mtume hakuenda kwenye vivita, akawaeleza watafanya nini. Kitu cha kwanza mtume akawaambia, kiongozi wa jeshi atakuwa ni Zaid bin Harith, ndio atakayeshika flag, ndio atakayeshika bendera ya Uislamu ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mtume akawaambia, ikiwa Zaid atauliwa, atakayeshika bendera baada ya hapo ni Jaafar bin Abi Talib. Jaafar akiuliwa, atakayeshika bendera ni Abdullah bin Rawah. Hapa tupata funzo hili kwamba Zaid bin Harith, baada ya kuambiwa utashika bendera baada yako wewe ni Jaafar, Zaid akajua wazi, mimi naenda kufa. Lakini watu hawakurudi nyuma namna ya kuupenda Uislamu. Wewe na wewe watakiwa ujitolee, uache matelevision haya. Pengine wakati wa swala umefika, uinuke, uswali, upengine kuna wakati wa ibada kufanya, ufanya ibada, ujitolee kwenye ibada. Hawa walijitolea kwenye jihadi, sisi tujitolee na sisi kwenye jihadi ya kupigana na maasi. Waweza ukawa na shida mpaka mwisho, ataka kutukua riba kesho, iwache
ujifananisha na Zaid bin Harith radhiallahu anhu na masahaba wengine, lakini hakurudi nyuma. Tena Zaid akaenda kumwaga mke wake, na mke wake naye hakurudi nyuma, akimpakia vitu vake, akimwambia nenda kapigane, Mwenyezi Mungu yuko na wewe na tutakutana Jannatul Firdausil A'la. Hii ni mifano ya historia ya watu wema. Hawa ndio tutakiwa tuwasome, tujifundishe tabia zao, walioyafanya, walivyojitolewa, walivyojitolea, ndipo na sisi tutaweza kufaulu. Hii ndio historia ya Zaid bin Harith tulitoa. Twalenga kwenye ile aya iliyoko katika Qur'anul Karim, amri iliyoko na tulopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tujifananisheni na mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitendo vyetu. Pima vitendo 10 unavyofanya, ni vipi vimefanana na mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kufaulu duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الرحيم الأمان الأمان مش الشيطان الخفي والشيطان اللي بان.